Mbosa, hapa hakuna ta shikamoo. Shikamoo hapa haina nafasi, haina nafasi kabisa. Unamwamkia nani? Nilikuwa nasikia na watu siri. Mbosa yes, nampenda, nataka kumwoa. Sasa bwana, unajidanganya, achana na Mbosa. Hivi unakoniona hivi mguu huu, nimetoka kwa Whisper kwa wazazi wake, nishamaliza kila kitu mke wangu, achana naye. Unajua yule binti ni mrembo sana. Mabinti kama wale wazuri wazuri wanakuwa tunawapata watu kama sisi, wenye pesa zetu, wenye maisha yetu. Hii dunia yetu bwana, watu wazee kama sisi, watu wazima ndio tunakula vitu kama vile. Sio kama wewe, wewe utapata wapi kama yule? Achana naye, achana naye, ndivyo nakwambia bwana Musa. Unielewa bwana? Wewe ushamaliza kila kitu. Sasa kama unakwenda huko unatafuta ugomvi na mimi, huna chako. Wewe huna chako. Si unaniangalia, nakwambia kweli. Achana naye, achana naye. Unielewa? Ufanye nini? Au unifanya kama mimi sijui? Kwa sababu gani? Mbona unaongea? Yaani umeamua kuniumiza moyo wangu. Tofauti na nilivyokuwa nimekadiria. Na nilivyokuwa nimepangilia katika maisha yangu mimi na wewe. Usinifanye mimi ni mjinga usio. Musa, nimefanya nini? Sasa utaweza kunishajua kila kitu. Kwamba wewe umechumbiwa na yule mzee ndani ngumi. Ha? Mzee nyangumi? Ndiyo. Musa, umenichoka. Sio kama nimekuchoka. Huo ndio ukweli. Au kwa sababu ya maisha mazuri anayoishi wewe mzee kwenye nyumba nzuri na maisha yake ni mazuri? Musa, hivyo ni vya kwake. Mali, nyumba mimi havinihusu. Yule mzee ni mtu mzima kiasi kwamba mimi siwezi nikasema natembea naye. Yule mzee ni zaidi ya baba yangu. Sawa. Mimi siwezi kusaliti wewe. Sio. Hao ni maneno ya kutoka mdomoni, lakini ukweli unaujua mwenyewe. Nitambua kwamba upendo wangu nilikuahidi mimi. Musa, nakumbuka yote. Mimi na wewe tumetoka mbali. Mimi siwezi kusaliti kwa sababu yule mzee. Na sidhani nani alokupa hizo taarifa, ni za uongo. Sio kweli. Kama ingekuwa ni bora basi niambie mapema. Sikia nikwambie. Nijue cha kufanya. Sikia nikwambie. Sawa. Wewe ni mpenzi wangu na tumetoka mbali. Siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Upendi. Nakupenda pia. Basi sawa, naomba mimi niende. Kama nilivyotangulia kusema na naendelea kusema kwamba wewe ndio utakuwa mke wangu mimi.
Nitakuwa mke wako? Eh. Wewe mzee unachikisha sana. Unachikisha kwa mimi ni mke wako. Eh. Haiwezekani. Haitawezekana. Haiwezekani. Kwa nini isiwezekane? Eti nitaka niwe mke wako. Naam. Unalingia la kuniambia au ndio hilo? Ah, sikiliza whisper. Whisper namba nisikilize. Mhm. Mapenzi hayaangalii mzee wala kijana. Kwa hiyo nataka nikuoe mke wangu, nataka mke wangu. Wewe mzee kwanza fikirie wote unahitaji kuwa na kijana kama wewe, jioni kama mtu mzima. Sikiliza binti. Nisikuchanganye kichwa chako. Mimi nina uwezo wa kila kitu. Kama nina uwezo wa mali, nina uwezo wa nguvu nyingine za ziada. Tuone sasa. Tuone. Unalazimisha. Nalazimisha ndio. Hiyo mzee unachekesha. Unacheka. Unacheka. Unalazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Vitawezekana wewe. Tuone sasa kama utaweza kuwa na mimi. Mimi naweza. Sawa. Kwa hiyo wewe utaki? Sitaki. Mimi nakutaka. Sikutaki sasa unalazimisha. Nasema hivi. Mhm. Kwa nini sikupate? Unipate. Sitaki, kwa nini lazima unalazimisha wewe mzee vipi? Ha? Utaki. Kwa nini nishakwambia sikuhitaji unalazimisha vipi? Ha? Sasa nisikilize kwa makini. Wewe mimi unitaki. Sikutaki ndio. Yaani sikuhitaji, sikuhitaji. Uko serious? Kabisa, yani sihitaji kabisa kuwa na wewe. Yaani hata kama unitaki wewe utanitaka. Yeah. Unategemea nini? Na uwezo wa kila kitu. Tutaona. Afu tukuone. Wao zingine vipi? Mtoto mzuri kama wewe. Hebu bwana kichini. Kama wewe na nini mtaona? Ah, ndio hivyo pasta kama nilikwambia kwa kweli. Yaani sijui hata nifanye. Unajua fanya. Kweli sijui nifanye kitu. Unajua tatizo lako ukilitafakari kwa jinsi ya mwilini ni tatizo kubwa sana. Lakini ukilitafakari kwa jinsi ya rohoni ni tatizo dogo sana na kama haliwezi kukutesa. Kweli mchungaji? Yeah. Sidhani kama mtumishi wa Mungu anaweza kawa na uongo ndani yake. Roho Mtakatifu anasema nami moyoni mwangu juu ya jinsi ya wewe kufanya. Ya kupasa wewe kubadilisha maisha yako. Ukapate kuokoka. Kumtumikia Mungu na Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama unavyopaswa kufahamu, mimi kazi zangu ni kutembea na kueneza injili kila wilaya, kila mkoa na pande zote za ulimwengu ambapo unapaswa kufika. Tungeweza kuambatana mimi na wewe mpaka kanisani. Lakini kutokana na majukumu yaliyoko mbele, napenda kukushauri kwamba nenda katika kanisa ambalo unaabudu. Kampokee Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili akapate kuwa kiongozi na msimamizi wa maisha yako. Sawa mchungaji, nimekuelewa kwa kweli kwa sababu yaani kiukweli nilikuwa hata kanisani kweli nilikuwa siendi. Yaani nilikuwa sipo katika imani. Na pia nitajaribu kumshauri mtu ambaye naona atakuwa sahihi kwenye maisha yangu. Ili tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Aswa kwa sababu wote mmekutana mkiwa bado mko gizani. Basi mwapaswa kuambatana ili wote muikaribie nuru na muishi maisha yaliyo matakatifu. Nani mpendezwa na Mungu na akamshauri. Sawa. Basi ubarikiwe. Ndio bwana kama nilivyokuambia. Inawezekana wanakupenda. Ujue mapenzi yanajengwa na mazoea. Na kadri mtu anavyozidi kukuzoea ndipo anapoanza kukupenda. Sawa? Kwa hiyo jaribu kumweka karibu. Jaribu kuwa karibu naye sana ili akuzoee. Sawa? Pia isitoshe sisi wanawake tunapenda vitu vidogo vidogo sana. Unapomjali, unapompigia simu, unapomfurahisha, wanawake si atupendi kero. Kero za mara kwa mara zinatufanya tuanze kuwafikiria watu wengine. Kwa mfanye mpenzi wako akuone wewe ni wa thamani, akuone wewe ni wa muhimu kuliko mwanamume mwingine yoyote hapa. Usiruhusu mpenzi wako akamfikiria mtu mwingine. Mfanye akuone wewe ndio bora. Hii ni kwa mimi. Ndio kweli. Mimi nipenda kabisa.
labda sijajua labda kama kuna kitu kingine. Hata kama kulikuwa na kitu kingine, bora angeniambia kuliko kama hivi. Jinsi ninavyoendelea. Hii sio mimi ni mzima. Wala subizi kichwa, wewe fanya hivyo nilivyokuambia. Sawa. Mweke kuwa karibu sana na wewe. Mjali. Mpige simu mjulie hali. Vitu kama hivyo ndio vinapotuchanganya sisi wanawake. Yeye mimi siamini kama ndio. Kwa sababu nakwambia hivi kwa mimi nipo na karibu ana simu yenyewe. Itakuwa tu kuna sehemu nakosea ila wewe hujajua. Fikiria tu namna ya kuwa naye. Namna ya kumweka karibu. Namna ya kumfanya yeye akupende wewe. No. Okay. Eh, I'm getting it. Safi. Hivi umeshindaje? Eh, sawa, ile sasa. Hao maswali ya mkuu mchungaji sio na nini? Anaingilia naje na sisi. Maana mambo yako tu mimi na wewe. Ni vitu tofauti na vya kwa mchungaji. Na hata mambo mengine kama hayo ambayo tunaongea sasa hivi sio mazuri kuongea kwenye simu. Eh. Wewe tafuta muda wa jioni uje nyumbani. Taka tuyajenga. Eh. Ila tambo kama nilikwambia kwamba mimi kusoma swala ya mchungaji na mambo ya kwetu siyapendi kaingiliana. Sawa. Poa. Wala. Sasa hivyo ndivyo unavyotakiwa unaongea na mpenzi wako. Sawa. So una anapiga simu unafoka tu. Oh, wewe. Hebu njoo. Unanitia ni? Hebu njoo kwanza mama. Unajua mtu akatae kuitwa anakataa neno. Kwa nia njema. Naomba usogee. Usilete mambo yako. Hapana, hapana. Kuheshimu. Mimi nafikiri ndio maana nimekuita hapa ili usikie rangi na ulizungumza. Whisper. Unajua spina mimi nilitamka maneno mabaya sana ili choma sana moyo. Nimekaa, nimetafakari, naona wewe sasa na mwanangu. Kwa nini nikuoe wewe mzao mwanangu? Mimi siwezi kuona aibu kweli? Eh? Wewe si mzao mwanangu tu. Na kuzaa wima tu. Sawa, kama umeitambua kosa lako. Eh, natambua kwamba wewe ni mwanangu na nakutaka radhi. Kwa sababu upo hapa kwenye maeneo haya. Lakini ni vyema tujuane. Tujuane mama. Jina lako nani? Baba yako? Mzaliwa wa wapi? Kabila gani? Siku nyingine unaweza kuna kazi zangu hapo kanifanyia kazi. Binti wapa, binti wangu. Haina shida hiyo. Nataka kujua jina langu? Naam, nataka nijue jina lako. Jina lako nani? Naitwa Whisper. Hmm? Whisper Michael. Whisper Michael. Nzuri sana. Eh, nimefurahi sana leo kuangalia. Hekumbe. Nimesikia hapa kitano. Ah, ya fundi nikaribia hapa mimi. Nikaribia mbele gani? Kitano nafika. Eh. Wala unaongea sana. Ah, nimefurahi sana. Nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru najua semina damu lazima tujuane. Hema au nifanye makosa? Sawa. Umenisamehe. Nakusamehe yameisha. Yameisha. Vizuri. Haya, nenda endelea na shughuli zako. Haya, sawa. Sasa nimeshamaliza. Nimeshamaliza mambo yangu. Jina lake najua vizuri. Baba yake. Mwiku tanuka msitu, nitauwa wangu nifaidiki na maja. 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 Mwiku tanuka msitu, nitauwa wangu nifaidiki. Kirele kifawinza wangorofu, hapazi nilunga kisa wazimbala kukata na kukata.
Mzee Pasi Dilunga, ondo mlezi wa wana. Wewe ndo Pasi Dilunga, ondo mlezi wa wana. Nakutuma hapa leo. Uende kwa Wespa. Wespa baba yake anaitwa Michael. Uende kule ukamue mwili wake, lakini na nafsi ije hapa katika nyumba yangu hii. Mimi nampenda sana Wespa. Lakini yule mtoto kichwa chake kinuma. Leo nakutuma nenda kavunje kichwa chake. Lakini nafsi yake nilete hapa. Na kuamini Pasi Dilunga. Wewe Pasi Dilunga unapozaliwa unakuwa una nguo. Unakuja uchi. Lakini unakuwa mkubwa unakuwa mjanja. Nenda kamalize ujanja wa Wespa. Hadi hapa mara moja. Awe mke wangu. Nafsi yake iwe mke wangu. Nafsi yake iwe mke wangu. Nenda. Nimeona kwa macho yangu haya mawili. Umeona nini? Nimeona Whisper. Eh? Amegongwa na gari. Wewe, wapi? Hapo chini. Wapi? Wapi? Karibu tukae. Tukae chini. Mzee, sijaja kukaa, sijaja kucheza hapa. Naomba nisikilize kwa makini. Ah, sasa bwana unafamba hapa. Tukae chini tuongee. Eh, hata nikikaa atakuwa yale yale. Sawa, lakini tukae chini. Wewe na mimi tena. Ndiyo bwana. Yaani mzee, naomba unisikilize tena utege sikio kwa makini. Wakati unaandaa kiajali chako cha ovyo nilikuona. Alafu ninachokuambia sasa. Naomba Whisper arudi kwao. Bwana nusu sasa unapopiga kelele hapo unajua si kwa nini. Simuogopi mtu yote, mimi naweza nikapiga kelele. Salama yako. Salama yako. Nakupa masaa 24 salama yako. Whisper amerudi kwao. Sasa naomba na mimi niongee. Sasa nitamrudisha vipi wakati ule mtu kishazikwa? Angekuwa bado hajazikwa afadhali. Huoni kama hiyo itakuwa kazi ngumu kweli? Nakuomba bwana. Nisikilize. Wakati unamchukua kujiuliza unamchukuaje? Sasa ndo ninachokuambia. Nakupa masaa 24. Asiporudi kwa Whisper, ujue jioni ya leo basi. Alafu kingine. Ole wako usije jioni ya leo na kufukuza wanachama. Hapana, sasa hivi huko umefika mbali sana. Naomba hii ifiche sana. Sasa ole wako. Na tena. Mzee wewe. Ndoso. Safari kila mtu inaweza kutokea na lazima itatokea. Unajua kuna wakati huwa najiuliza kwamba unapomuona mwenzako kanunua gari, kajenga nyumba, unasema
watu wanatumiaga mfumo wa kusema kwa Kiingereza one day yes. Na wakati kwamba unaweza ukafa hujanunua gari wala hujajenga nyumba. Kwa unakuwa umekufa na neno lako bila kutimia. Lakini hii ndio safari ambayo kila nafsi na kila kinywa kinapaswa kukiri na kutamka kwa haki kabisa kwamba one day yes katika hii. Siku moja lazima itakuwa. Mimi na wewe leo tumebaki tukiwa hai, si kwamba sisi ndio mafahari sana. Au sisi ndio tunaotenda mema. Sisi ndio tunaojua sana katika ulimwengu huu, basi sisi ndio vidume. Hapana. Ipo sababu iliyokuu ya sisi kubaki hai, na ipo sababu iliyokuu ya wenzetu kutangulia, na ipo sababu iliyokuu kwa wengine kuendelea kuzaliwa. Lakini yote yale ni makusudio ya Mungu. Na hata naamini kwamba kuondoka kwake yeye na kubaki kwako wewe, Mungu ana kusudi la yeye kumuondoa na wewe kubakia. Usi wakati wa kutumia nguvu kubwa sana ya moyo wako kuuma, sababu hakuna awezaye hata kurefusha nywele iliyoko kichwani kwake. Hesabu ya nywele anajua Mungu tu, lakini hakuna awezaye kuiweza kuiongeza hesabu, wala kujua nywele ziko ngapi katika kichwa chake, wala kitu cha mzazi. Mara ya mwisho nakumbuka mlikuja mkiwa mmeambatana wote wawili, mkiwa mnaoneshana mapenzi ya dhati kabisa na yenye furaha, mkiwa na kusudi moja la kufika mahali mnapotaka, muwe mke na mume. Ila hamkuweza kukumbuka ya kwamba malengo yenu mwisho wake ni lini. Namaanisha ni kwamba hamkutambua ya kwamba kuna kifo ambacho kinachoweza kuwatenganisha kabla ya malengo au baada ya malengo. Hicho kitu hamkuweza kufikiria. Lakini hiyo ni siri ya Mungu pekee. Nimefanya kila njia lakini mimi nimeshindwa. Yani nimeshindwa. Na mimi nilikuwa sina nia mbaya. Kusudio langu mimi yule binti mimi nampenda sana. Nampenda nimuoe. Nimeshindwa kujizuia. Unakumbuka mara mwisho tuliongea nini kwenye kikao? Hilo najua. Lakini si unajua tena mimi nimeshindwa kujizuia, yumo ndani, yumo ndani. Najua alimchukua Whisper sio kwa nia mbaya. Ili mradi awe mke wako. Lakini wewe siwezi kuvunja masharti. Mimi kama unaposema kwamba mimi nilikuwa sina nia mbaya na yule, nataka nimuoe, nampenda. Sasa naomba mfikie siri yangu, naomba. Sana yani katika swala la usafi alikuwa atii sana mama. Ah.
Ndio maana alikuwa yani mimi ni msafi. Unajua msafi? Na wewe kama utakuwa ni mchafu. Hapana. Nitakuwa nafanya usafi kila siku. Masaa 24. Eh. Yaani hapa. Hapa kutakuwa kunaitwa usafi. Eh. Jamani. Basi sawa, lakini sasa yani jinsi hivi hapa baba kama alivyosema. Eh. Mpangaji yote anayokuja ndani ya usiku ile na kitu chochote. Ee jamani, jamani hata tuli kwa mafeni chaa kuna madini. Mimi niko tayari, yani mimi sija hata nguo. Sikiliza. Hadi nguo. Nguo, nguo na nguo yanazo hapo. Ah, busu sima. Masufuria. Mpeseni. Yani kila kitu kipo. Ah jamani, yani usijali mimi ninayo. Ah wewe unasema masufuria mapeseni ninayo. Sio kwamba uje navyo. Hapana. Yani vipo ndani hivyo vyote ni lakini wana kutakua kujana kwa nguo tu. Jamani, jamani ni mepata mwaka huu. Nitaishi na wajuzi, yani nitaishi na kila kitu. Nitaishi na kuna wajuzi kule nitaishi nao pia, usijali. Jamani, sasa. Jamani, una mchumba wewe? Ujaolewa? Ujaolewa? Yani mimi kama ujaolewa? Kila siku nitakuwa nakujua mpaka upate mchumba. Nitakuwa nakujua kama hivi. Kingi manya Jumatano na Jumanne, Jumanne na Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Yaani hapo. Na Jumapili na Jumatatu. Sasa nakupita pia unajua. Yaani mimi kila kitu najua. Yaani ndo maana nimekupa vitu vya studio. Eti. Jamani. Haya poa bana. Ndipo mrembo ipo. Eti wewe ni mzuri. Amna bana. Hii amna. Yaani ni mrembo. Unje tena ni mrembo. Nani? Wewe. Mimi. Mwana litaga nkake, niso nkake, nata suju manake. Kila nalipokeaga tu kutabu ndo nilikuta. Kumbeno, jina lako naitwa nkake. Nkake ni. Kwenye mdote mi naongea, kuna wata jina nikuwa sija kumbuga. Hey jamani, uwe tatizo mpote kwa peki tukimoja. Una uzaulifu. Kwa tuuliza kata jina, hata kikuwa hapa, kwa tuuliza kata yamekuwa ujui. Asa kama nitakuwa chia kufo tena nani hata niuza kwa maiti. Kwa nikuwa takuwa maiti. Jamani, pole. Ya wewe. Nikuwa aki. Ah, uniagi. Hey, hili nitegi jamani. Kwa jamani. Yenu ulipo mrembo, kama nyumba yenu ulipo warembo. Asa mmoja mimi nikuache. Haya karibu lakini nimekupenda sana. Kweli? Mimi hata leo basi. Jamani. Yaani mimi kwanza naamia leo. Niko sijamwambia naamia leo nafanya usafi leo kila kitu leo. Haya karibu. Eh, usijali jamani. Haya. Jamani. Yesu wangu. Jamani nyumba nzuri hivi. Yesu wangu. Yaani hapa hapa kama kosa ya kosa hapa. Yesu wangu langu imeenda alani hapa. Sijakosea akia Mungu. Yesu wangu. Yani kila kitu cha bure. Hizi ni nyumba milioni. Yesu. Yani ni nyumba milioni eti. Alafu na hii Mungu wangu. Ye na mdoli. Jamani, ngoja nikufute TV malikia. Eh jamani unateleza, nafikiri smartphone. Ye jamani. Jamani na masofa. Sio naitaga hivi tena ndio kusikia shoga yako anasema lenzi. Hebu kuja njaribu. Ye jamani mazuri. Yeah, jamani, jamani kama mzungu. Yani chakua kama mzungu. Mtu akija hapa mzungu. Wewe usafi nimekufanyia usafi. Kufuta taratibu. Afu hizi glasi nakutanaga nazo kwa wazungu tu eti. Leo nimekutana nazo. Jamani, yani ni miujiza eti. Hey, jamani, nakufuta taratibu malikia. Hii smartphone hata naogopa kugusa. Hivi baba mwenye nyumba atajaelekeza. Mimi naachana nayo bwana. Zingine hizo kuzina tarabu. Jamani glasses zina tarabu. Afu tena baba wao wanawake. Katikati mwanamke nyonga. Yesu wangu. Yesu wangu, baba nimemaliza. Hey yeye. Kila kitu. Nilikuwa sijaona. Kuna deni hichi. Yes, kuna deki. Yesu wangu, kesho ndio nitafuta CD. Haiwezekani. Pumbavu. Jamani nimewini. Ileta mewini yo. Oh! Na uku. Hii jamani. Yani malezi. Nakalia malezi mimi. Yani ni baati ya mtende na itua. Hey! Jamani. Hey! Asa pata ukifanya usafu uchoki. Jamani. Ukifanya usafu uchoki. Asa kutia ndiaze kati ya kudekideki. Sababu. Yani si choki.
Nikile ngekuwa nale malipo uso wa ninuwa mwenye kusafi paka kiesho mungu wangu. Afu mbalizi. Yavani, kwenye kwa za ni deki. Mani, ya ninyo baka ma... Sumi malikia doa naishi. Na mina yaza kuishi kimalikia kwa siya. Yani, kwa zelo naishi kimalikia. Kimalikia. Yavani, yani, yavani, kwa zelo wazo kwa zelo wazo kwa naishi kipi ya vani. Na miti kuhini mewe. Wewe. Shemeji mizi naga. Yani unajua wanaume wa sasa hivi wanasumbua au. Yani sasa jamani yani mimi kuna kitu kinachanganya hata sikielewi. Sasa kama huko sawa leo kuna nini? Yani hivyo unavyoniona ndio hivyo. Nafikiri hivyo unavyoniona yani ndio hivyo. Siko sawa kabisa. Yani najisikia kama vile nimegawanyika. Sasa tatu ningeuma ningeenda hospitali ningepoma mazeti ningetumia dawa bwana. Nataka kwa jisema nasikia uvimu. Tena. Kwa sababu yani mimi waacha tumizo nitapata kuja Mungu wangu basi tu yani. Hapo ukizingatia sina imani. Ndio nakupa kufa kabisa. Ndio mimi au mwingine. Yaani leo kama huko sawa kabisa. Sasa tatizo nini? Yaani wewe na manager hujawahi kutokea hivyo. Nitokea kitu gani? Hujawahi? Wala kuna kitu chochote kinachokuuma ni unakiona. Kila siku nikiamka na jana niko vile vile. Na kweli kwa vile vile hata mimi toka nimemaliza kuona vile vile. Kila sasa tu ndio hilo tatizo. Mimi kuna kitu nataka nikwambie jamani. Kitu gani tena? Yaani hicho kitu ni kikubwa. Kesho wangu. Sasa mimi pia yaani ni kitu kinatisha kwanza. Yaani nyumba yenu kwanza ina mauzauza. Unajua mauzauza? Mauzauza? Hey, kivipi? Wewe utaamini kwa sababu ni kwenu. Lakini kuna mauzauza. Unajua mauzauza? Hebu acha kunitania bwana. Ni mauzauza gani? Kuna misukuna sasa. Nimekuwa nilikuwa nafikiria kusema kukwambia wewe utakuwa nini mgumu sana kunielewa. Yaani kwanza siku ya kwanza tu nimebandika ndizi. Ndizi na nyama. Wanahitaji kuti macharani. Nimebandika niko kwa ndizi, nimekaa pale sebuleni na shangazi TV hapo nilikuta pale. Sitarudi nakuta ziko chini. Hazijaiva. Masayo, mawili hazijaiva ziko chini. Aki ya Mungu vile, nimkosee na nini fanye babangu awe mke. Hapana, sio babangu. Nifanye mchumba wangu asije tena hapa. Sasa mbona ulinijua una mchumba? Hey, kama nilibambia, nijasahau. Sasa kuna msichana mmoja huyo. Ni mrembo. Alafu anapotea. Unajua kupotea? Kwanza sio na yani ananyanyuka sio anapotea. Anapotea. Umuone hata afa anakusumbua. Labda anga na mimi tumecheza na wewe. Sasa wewe ndani mmeka watu wa kucheza nao? Bwana hizo labda ni ndoto tu ndo maana. Ndio labda kucheza na mtu.
Yaani kila siku mara apita kujua dari, mara akusumbue, mara ulale usiku kodo. Mara yaani wewe mauzuza kila siku. Ina maana wewe uyaoni. Hayo ni mawazo tu bwana ngakeni. Labda wewe kwa sababu hujaizoea nyumba ndio maana uko unaona kama kuna mauzo. Ni baba msamee huyu mtoto. Ina maana wewe unaenda kimoja. Mimi sijaviona ndio maana nimekwambia. Si jamani, yaani wewe tena jamani, ni kweli? Mimi sijui kitu ndio kwanza nakisikia kwako. Nakumbuka zile nyimbo ambazo nilikuwa nakwambia kule nyuma. Alafu mimi mwenyewe pia naimba imba. Zote amerekodi. Yaani mimi vile nilikuwa naimba. Na ana video usiku hivyo hivyo. Ananiimbia yani unakuta anaimba kuna nyimbo moja inaimbwa kule kwetu. Inaitwa Maseuri. Haya Maseuri. Haya Maseuri. Na yeye nikiimba na yeye anaimba hivyo hivyo. Bado angeke labda umeamua kuja kunifurahisha sasa. Jamani, yani wewe hata uniamini kwa kweli. Mimi sijui nikufanyaje ili uniamini. Mimi sasa nikaamini ndio kwa sababu mimi toka nimezaliwa nimekulia huko. Mimi kuna kitu nahisi kwenu tu sasa kwa sababu wewe kila kitu uniamini wewe unaona kawaida tu. Au nikuambie kitu kimoja. Lakini usikasirike. Au baba wako atakuwa ni mchawi. Ile ni sala la utani tu sio kwa kazi. Ndio maana nimecheka kwa sababu niona kama unalitania tu. Unaweza kukuta baba wako ni mchawi na ujue bado mtoto. Inawezekana hiyo. Sasa huko sasa unapokwenda huko kwanza neno lenye na uchao ndio nianza kujisikia kwao. Kweli? Mimi si yeye kujisikia kwao. Sasa hapa mimi wewe unanishauri nifanyaje niame? Ah mimi si sina kushauri niame. Ila cha msingi kitu ambacho naweza nikakupa ushauri kama wa bure tu. Labda uenda wakati unatoka nyumbani kwenu unakujaaga. Sijaaga. Ndio maana wanaimba nyimbo za kichaga. Niliaga unajua? Kweli nisindikiza stendi. Wana mabegi wamenibebea. Wakaniambia mwenzetu nilo kafanye kazi. Uchume uje hapo una uchumi. Sasa wewe unaniambia eti sijaaga. Sio kusindikizwa huko. Yaani sio kwa huko kama unavyofikiria. Hujamwaga vizuri babu yako. Kwa hiyo anakuwa na mimi sikucheza. Wewe babu yangu nilimwaga tena nilimpigia na magoti akanikaa mkono hapa. Akaniambiaje kwa kichaga. Ende waje besa, kuaje isaoni wae besa, kuaje lisalili na nilikaratasi ni besa. Sasa wewe kweli? Yaani mimi hivi hivyo. Basi pole. Niambie mrudi tena uchangani mtu akapunga. Sasa ngoja tu mimi nikuache. Ila mimi jamani hayo. Haya itakuwa Mungu ni muujiza. Pole. Aja, asante. Haya jamani. Pita huko. Ndio ugali ukachukua. Ndio kuna ingia ndani kweli tena. Jamani najua nasahau. Unajua mimi kusumbuliwa mimi sitaki. Yaani kila siku kelele ni sitaki kabisa. Sasa unajua wewe nimekuambia ili unipe hata 500 hapo. Ina maana kwamba ile kuniambia mchai na nini? Kumbe nilikukopesha hela. Yaani nimekuambia tu kwa vile sina hata shilingi 10 hata unaweza kanipa 500 hapo nikalipizie ule mkate wangu. Unajua kwamba sasa hivi unanichelewesha mimi naenda kazini.
Kwa hiyo naomba wewe nenda kakae ndani. Wewe nenda mstari, wewe nenda tu lakini mbona nisikali. Nitakaa tu hapa nje paka hata pakute. Ah, hiyo shauri yako wewe mwenyewe. Yaani ungejua hata tunaopata huku, hata usinge tuambie hivyo jamani. Yaani ndio unaondoka kweli. Au unoni hata huruma. Hii jamani. Yaani baba huyu atakuwa anajua sababu. Wewe ukiingia kwenye nyumba utafikiri umeingia kwenye jehanamu chamu. Yaani yaani nimezurura kwa waganga kaka yako. Sijana mafanikio yote na kingo changu kipya hata hata miguili nipeleke rekodi kanua kingo kipya. Lakini yaani nyumba ni kama jehanamu. Afrika ilivyo kazuri sasa. Kana shida. Ulali usiku. Yaani sijui hata yapata kuaje mungu wangu. Sasa nimeshaenda kuzunguka. Lakini kama yupo ataiga, ngoja nijaribu kuimba. Kama nikiimba yupo ataiga tu, kwa sababu yule mganga ameniambia ameshamaliza kila kitu. Sasa nikianza kuimba hapa ataiga. Itakuwa ni nje. Haiwezekani iwe tena huko ndani wakati yule mganga amefanya kazi. Unamaanisha kwamba ile nyumba mnapangisha. Hujanielewa kitu gani wakati nimekuambia kabisa naongea Kiswahili fasaha. Mimi siongei Kichina. Unajua unanichekesha sana. Hiyo nyumba ile pale mnaipangisha. Tena cha ajabu sana. Mhm. Unakuja kama ulivyo unakuja na ngozi yako tu. Sijakuelewa unamaanisha? Sio kwamba ni unielewi. Unajua unanielewa vizuri kabisa. Unakuja ni wewe na ngozi yako tu. Vyombo vyote viko ndani. Yaani inamaanisha kwamba kitanda kipo. Godoro lipo. Sofa lipo, kabati lipo, yani, TV ipo. Mimi siongei Kichina, mimi naongea Kiswahili fasaha kabisa. Yaani mle ndani kuna kila kitu. Wewe unakuja ni wewe tu na nguo zako. Hata kijiko uruhusi kuja nacho. Oh, wow. Sasa tunafikishane basi. Kuhusu swala mkataba itabidi ukaonane na baba. Yeye ndo anahusika na mimi. Oh, babako yuko nyumbani. Yuko nyumbani. Kwa sasa hivi au sio baadaye babu tena itakuwa mambo ya muomba jamvi hapa sasa hivi. Kwa nipa mingi mzuri kama hizi naisi wapangaji wasige kosa kukaa katika nipa mzuri kama hizi ya kawaida tu kakangu. Nipa nimeipenda sana, nipa mzuri, ndani nimeipenda, choo kiko safi.
Basi sawa kama umelizika na nyumba. Njoo jioni ulipie utamkuta baba kwa sababu yeye mara nyingi yuko busy sana na kazi yake huko kiwandani. Anatengeneza vitu vya plastiki. Na maana ni jukumu kama kaniachia mimi hapa nyumbani. Sawa, na mimi nitafanya hilo jambo haraka sana. Nitafanya bora haraka sana kwa sababu hata madalali na uje na hofia, mwenye hofia mimi hofia madalali kuongozana nao. Ila nashukuru sana nimekutana moja kwa moja. Nyumba nimeiona, nimeipenda, maza ya ndani nzuri, vio vizuri. Basi mimi nashukuru, jioni nitarudi niweze kuona na mzee ili tuweze kuandikisha mkataba. Yaani kuhusu swala la madalali, baba ndo hataki kabisa hata kumsikia. Yaani hata kumuona dalali tu hataki. Na mzee anarudi muda gani hasa? Ndaga kurudi nyumbani kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kasoro. Ina maana kama utakuja njoo saa 2 kasoro. Basi nilikuwa namba atakapofika, basi uweze kunijulisha kwa mawasiliano kama ningeweza kupata namba yako au namba yangu pia itakuwa ni vizuri. Hapana, kuswala la mawasiliano wewe hata usiandike nao, ila tu cha msingi. Wewe kama utakuja njoo jioni nikwambia saa 1 ka saa 1 au saa 2 kasoro utamkuta. Haya basi nashukuru sana. Haya karibu. Haya asante sana. Haya. Ha. Mambo vipi? Salama, zapo. Salama, karibu. Salama. Asante. Nimezunguka kumbele, nini? Nimegonga hodi nikaona kimya. Kumbe upo kwa nyuma? Eh, nimekaa kuna pumzika. Karibu. Baba yupo baba? Kaka, mbona natoka mwanzo nikwambia kwamba baba mara nyingi waga shinde hapa nyumbani. Yuko busy na kazi zake. Ah, sasa nikajua kwamba labda leo amepumzika. Sasa dadangu, uji wangu unaleta hapa kwako. Kwako kwa nyuma. Nahitaji kodi yangu. Kodi yako kivipi? Vizuri. Dadangu, mimi nimechoka. Kio kweli. Sawa. Hizi kelele za huko ndani mimi zimenichoka. Yaani zimenichosha. Sawa. Mara kwanza ulinikaribisha kwa ukarimu, kwa ustaarabu, nikajua ni kwamba vyote nilivyo huko ndani vinaendana na matendo yako. Lakini dadangu, unaonekana ni msanii, umeniingiza katika janga la moto. Yaani walipata huko ndani natikitika katika moyo wangu. Mimi nahitaji kodi yangu. Kwa usalama kabisa dada wangu na kuomba yani. Sawa kakaangu, nimekuelewa. Mimi baba akija jioni nitaongea naye kodi yako utaipata. Wala tusiende hospitali. Eh, naomba mueleze. Mueleze kwamba yule mpangaji aliyehamia juzi tu hapa anahitaji kodi yake. Amechoka kukaa huko ndani. Bora nikapangi huko. Sawa eh? Nikatafuta madalali. Kwa maana ndio nilikuwa na madalali sio watu wazuri, lakini ni watu wazuri sasa. Nahitaji kwenda huko mara nikatafuta nyumba sehemu nyingine, lakini sio huko ambapo nipoingia kwenye janga la moto dada wangu. Nahitaji kodi yangu. Basi nimeshakuelewa, nenda akija baba anamwambia. Eh. Unaanza kuniambia habari za matendo yangu yanaendana vipi na huko nyumbani. Sasa matendo ambayo ulikuwa unanionyesha mara kwanza. Basi ameisha, nenda. Kwani shida yako si kodi? Baba. Ndio. Nahitaji kodi yangu. Basi nenda. Sawa, naondoka. Kwani hii sabuni ya vipi? Hii. Sina waletea. Eh? Baba bwana, ile sabuni ya mwanzo ijeisha bado ipo. Kwa tunasubiri kisha ile ya ndani tuanze kutumia hiyo. Nimepita hapo. Yaani manguo yenu yapo pale machafu machafu tu. Yaani mimi sipendi. Sawa, lakini si unajua mizunguko hapa na pale imekuwa mingi sana, ndio maana tumepata muda wa kufua. Pendi mimi watu wachafu wachafu. Vipi lakini uko likotoka babangu? Sasa huko nzuri tu anawasalimia. Bora tu umerudi babangu. Maana nilikuwa na shida sana na wewe. Ehe, ulikuwa unasema. Labda tu nikuulize kwa sababu wewe ndo babangu. Kwani baba, huko ndani kuna nini? Unda? Yeye kwenye nyumba. Kwani umeona nini? Kwamba baba anakuniambia huoni zile lawama zinazokuja kila siku. Kila siku anaingia mpanga juu akitoka na kila mpangaji anaingia ndani analalamika. Eh? Kumbe ndo kuniambia babangu hujui kabisa ni kitu gani kinachoendelea ndani. Utawaweza watu. Watu yani wale wanapenda sana kuongea. Sawa? So, wataongea hili, wataongea hili. Na wale wanaofungwa sio kwamba wana makosa wote. Sawa, sijakataa. Najua kwamba hata ukikaa ndani malalamiko yatakuja. Lakini baba, hebu piga hesabu tuwe mwenyewe. Kuna pangaji wengine wanakuja wanakaa siku mbili tu anaamua kukimbia kodi yake. Eh? Kumbe ndo kuniambia kabisa babangu, hujui ni kitu gani kinachoendelea huko ndani. Wengine wana wivu tu, yaani wakijenga kijinga.
yani hauna hata maana yoyote. Mimi nachokiona tu kwamba huyu mpangaji huyu mzee aliyofariki ndio kuna mavitu yake mle nashindwa wewe kukuyatoa, nimeacha hivyo hivyo, mimi nikaanza tu kupangisha. Lakini kama tatizo litakuwa ndio hilo, kwa nini tusitoe tu vile vitu baba? Wewe bana achana nao. Unanielewa? Achana nao wale. Naomba tu wewe nenda kaendelee nao na kufanya mipango zako huko ndani. Salam. Vipi mwanangu? Mungu salama. Vipi, mbona unaonekana kama ni mtu mwenye mawazo sana? Kuna nini? Bora jeri. Sisi je jote ndo maana nimekueleza. Sina mawazo kaidi. Na vipi usiku? Mbona ulionekana ni mtu ambaye uko naomba sana na maombi yako ambayo ni sio ya kawaida. Niombe ambaye anachanganyika na kulia kama huzuni vile. Kuna nini? Wewe wakati naomba mimi unaona kanisa. Niwa nisikie kawaida. Nasiendelea kujisikia kawaida. Okay. Nashukuru kwa sababu nilikuwa nimejua kujulia hali. Kama unaomba sana. Kweli. Asante. Sijafika mahali roho yangu inatamani kufika. Njia yangu inaongozwa. Moyo nimempata Yesu. Moyo ni Asante kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Waketie mahali pa juu palipoinuka. Mahali palipo patakatifu yenye nguvu na uweza. Mungu Baba, ninasimama mbele zako kwa uweza wako na utukufu wako. Ukapate kushuka kwa uweza wako wa pekee Bwana Mungu, kanifungue macho ya rohoni kwa damu moja ya kweli, haki na uzima. Ee Bwana, ikapate kuniongoza kuniweka vyema Bwana Mungu, nikapate kuwa na Mungu. Uwezo wako ni mkuu Bwana Mungu. Endelea kukaa nami. Niongoze siku mchana katika jina la Kristo Yesu Mwokozi. Kwa damu moja ya kweli na haki. Na kukubariki kwa zako. Thank you.
kujifungia ndani kwa masaa yote na gonga hodi na mali umesikia uzee. Kuna shida gani mpaka ufike unagonga mlango kwa fujo namna hiyo? Nafikiri kuna kundi la watu liko hapa nje. Hili ni jeshi la mtu mmoja lakini lina watu sita. Ah. Eh. Sasa sikiza nikwambie. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukwambia neno hili. Hii nyumba sio kanisa babu wewe. Sijui umenielewa? Wakomba utakuwa wewe. Mungu naambia Mungu wewe. Watu tunashindwa kulala kwa amani. Tunashindwa kupumua. Tunashindwa kuishi. Tunashindwa hata kunywa maji. Tunaposema kwamba basi tulale tupumzike. Wewe ni wa kuomba tu kila siku. Kaka huna muda kulala wewe. Alafu mimi unajua ulipokuja hivi nikajua unapokuja unakugonga na unapiga mikelele yako hapa nikajua labda kwamba kuna kitu cha maana labda unakuja kukifanya. Unakuja labda upokee neno la Mungu, upokee uponyaji, upokee uzima. Ha! Kumbe unakuja kwa ajili ya upumbavu na ujinga unao. Nimekwambia hivi. Hii nyumba sasa kutupigia makelele. Tuache kutulala kwa amani basi. Kwa ajili yangu ungekuwa ushapungua. Ungekuwa unashindwa kula kwa ajili yangu ungekuwa ushakufa. Ila upumbavu na ujinga uliojaa katika kichwa chako kilichojaa maji to ndicho ambacho kinachokuongoza wewe na unavyo mtu maone mwake ndivyo roho yake ilivyo. Sawa, unapaswa kubadilika. Sawa. Sitasitishwa na kivungo binadamu wala aina yoyote ya kijitu cha aina chochote ambacho kimeungwa na Mwenyezi Mungu au kimeungwa na mzungu. Ninachokwambia ni hivi. Humu ndani, humu. Mama, humu. Unapopaona umepanga kwa damu mimi. Sawa. Na humu nitafanya ibada na kuabudu kila ninavyotaka mimi na jinsi roho wa Mungu anavyoniongoza. Ila sio kikaburuzi kama wewe. Uje unipige stop mimi. Kuabudu Mungu wangu na hatotokea mtu aina yoyote kwa stopisha kumwomba Mungu. Nisikilize. Mimi ndio mtoto wa mwenye nyumba. Tutajua. Mimi na wewe ni pesa yako ndio imekuweka hapa au mimi ndio nakupa mamlaka ya kutoka huko ndani. Sio tumeelewana? Aha. Basi naweza nikaishi popote kutokana na elimu. Sawa? Na hata nilipokuja hapa. Unakuja kwenye bei rahisi huko? Ungekuja kwenye bei rahisi huko? Wewe mpuuzi, bei rahisi. Ongeza kodi basi. Ongeza kodi. Kumbe wewe mpuuzi wa fikra kabisa eh? Kama ni kodi mama mimi naweza kulipa zaidi unapofikiria wewe. Sawa? Na ninachokueleza ni kitu kimoja. Sawa? Ondoka sasa hivi. Kalete kile cha usajili kile. Sawa? Ambacho ulichopangisha nyumba. Kaongeze mama, kaongeze ile ambayo unafikiria wewe kaiongeze. Sawa? Alafu uniache na maisha yangu. Mimi naendelea jinsi ninavyotaka mimi. Sijapata hapa kodi ndogo. Labda nikwambie tu. Huu ndani sio pa kuabudia. Hili sio kanisa ndio kilichoneta pa kwako. Basi. Mimi nitabaki kwa mwendawazimu, nitabaki kwa mjinga usijitambua. Sawa? Na nitaendelea kuabudu kama jinsi ninavyotaka na ngoje sasa hivi niendelee kama kuongoza maombi kama mlioko vipi. Kwa ngomo ndani na navyo vitakuwa vitoke. Pozi. Kazi nao na nashauri kwamba ukitaka movie yako iwe nzuri ipendeze iwe na kala na watu waipende
tumia hii kampuni. Kampuni hii ina bei poa sana. Karibu sana. Unakaribishwa. Yeto. Video shine. Wakilisha. Yeah, behind the scenes. Yeah, video shine. Yeah. Yeah.